handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Watudushie mafuta chini, tunaumia. Mafuta nayo imepanda sana. Na nataka niseme kwa bwana Raila Odinga, hii handshake imetumika sana. Wakati ulikuwa kwa upinzani ulikuwa unakusaidia sana, kama kuna kelele, kama kuna shida ulikuwa unapiga kelele. Lakini sasa hii hiyo handshake imeturudisha nyuma kuanzia 2013 mpaka leo, tunaumia sana. Mafuta inatoka hapa Kenya inaenda Tanzania. Ni 90 per liter. Mafuta inatoka hapa inaenda Uganda. Bei iko chini. Mbona hapa Kenya tunanyanyaswa? Corruption. Ya corruption. Abirina goma kulipa pesa. Sisi pia tunatarajia kubeba bidhaa. Kuna nini? Watuogopa kuongeza pesa. Kulipa loan. Tuko na mabibi, watoto wanaenda shule. Kama budget inapanda hivi na mafuta inapanda, tutasurvive aje? Sisi kama watu wa Migori, hii maneno ya mafuta imetuchosha. Hata kama ni handshake, hatutakubali. Hatutakubali eti ratio uchumi inapanda, inapandwa kila siku. Hii maneno tumekataa. Tumekataa kuanzia leo.